Mambo iko sawa kabisa kwa DSTV, mambo iko sawa. Nasikiza tu mambo hapa pole pole kutoka DSTV. Ai, inaingia kama sukari. Inaingia kama taska kwa ba. Ai, ai, ai. Inaingia siji kama nini. DSTV inaniletea mambo mzuri mzuri hapa. Woi, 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 woi. Hebu achaneni na mimi. Nisikize mambo ya DSTV. Itamu. Ha, ha, ha. Ai, hata siwezi sikianja. Hata kesho skuli na kesho kutwa. Wataniletea chakula hapa, nitakulia hapa. Sitoki kwa DSTV. DSTV ni mama yao. DSTV ni baba yao. Sitoki hapa. DSTV naipenda. Walimwengu wa dunia mzima watumie DSTV. Ah, inashika. Hebu kuja unisaidie kusikiza. Kuja unisaidie kusikiza baby. Ai, inashika. Oi, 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 oi. Wacha nikubakishie. Baby, sawa. Sawa, wacha nikubakishie. Oi, wacha nikubakishie. Sawa. Imetosha, iko tamu.